Tulipoanza uchunguzi wetu, tulikaribishwa na milio ya aina hii. Waliokuwa wakipiga mbinja hatukuwaona. Lakini njama za kumtapeli jamaa huyu tayari zilikuwa zimekamilika, na kilichokuwa kimesalia ni mlio huu wa mluzi. Na ulipopigwa, jamaa aliyekuwa amesalia naye anamwelekeza penye milio hiyo kwa kutumia ishara mikono. Na anapoanza kuelekea kwenye eneo hilo, jamaa aliyemwelekeza ametoweka. Dunia inamgeuka. Barabara ya Kirinyaga inakuwa ni kama msitu kwake ulioficha wanyama pori. Anawasaka kila mahali, wafanya biashara tayari wameanza kuhadithia yaliyojiri. Shilingi 15,500 ndizo walizoporwa. Alikataa kuzungumza nasi, kwani hapa tulikuwa tukitumia kamera fiche. Ndizo ukarata zinazochezwa kila siku penye maduka ya kuuza vipuri katika barabara hii ya Kirinyaga, katikati mwa jiji la Nairobi. Wateja wanapowasili hapa kununua vipuri vikuukuu vya magari. Nje ya milango ya maduka wanakutana na jamaa waliovalia sare, na papo hapo wanaanza kupiga bei wakidhania hawa ni madalali halali. Wasichofahamu ni kuwa hili ni genge la walahai lililochukua himaya ya barabara ya Kirinyaga na kuwatisha wamiliki wa maduka eneo hili. Ni genge lisilotishika. Tazama linavyotawala eneo hili na kuingia hadi ndani ya maduka wenyewe. Mteja kama huyu anapowasili, papo hapo anaanza biashara. Kwa muda wanajadiliana bei, mmoja wao anaondoka. Na baada ya dakika chache anarejea na stakabadhi ya kuidhinisha mauzo. Mteja tayari anaingia mtegoni na kumkabidhi tapeli pesa. Tapeli anapopokezwa pesa, anatafuta kijisababu na kudai anaelekea dukani kupakia vipuri hivyo. Lakini kabla wao kufika dukani, anapumbazwa tena. Anaachwa katika eneo hili akisubiri vipuri alivyolipia pesa. Mmoja wa matapeli amesalia naye. Ujanja hapa ni ule wa kutoa nafasi kwa tapeli aliyepokezwa pesa kutoweka. Na mlio wa mbinja unasikika. Tizama yanayojiri. Tapeli waliosalia naye ameamua ni hali ya mguuni pone. Inaonekana huu ni mchezo unaohusisha wengi. Alitapeliwa shilingi 1,000. Wakati wa uchunguzi huu wetu, tulinasa picha hii. Jambazi aliyekuwa akipewa kipigo, hii ni baada ya kumtapeli mtu. Ni tukio lililotupelekea sisi kufanya uchunguzi dhidi yake. Jina lake ni Asman. Kwanza kabisa tulifanya uchunguzi wa kutambua washirika wenzake. Hawa wane ni washirika wake. Tutaanza kwanza
huku kumchunguza jamaa huyu ambaye jina lake hatukulitambua kwa vile hatukutaka kutibu uchunguzi wetu. Tulianza kwa kupigia darubini mienendo yake. Mara kwa mara alionekana akiingia ndani ya duka hili na kutoka. Tayari wakati huu walikuwa wamejishindia mteja. Ni mwenye shughuli nyingi, utadhani ameajiriwa hapa, lakini wala hai wenzake wanapowasili anasogelea karibu, wanapiga bei, stakabadhi za kuidhinisha mauzo anakabidhiwa. Na kisha anatoa pesa. Na wote wanaanza ile safari ya kuelekea dukani kuchukua mzigo. Hapa tunachogundua aliyesalia nyuma, yeye atakuwa miongoni mwa wale watakaopiga mbinja. Na kabla ya kukamilisha safari wanasimama tena. Mteja anatakiwa kusalia eneo hili hapa akiwa pamoja na tapeli mwingine, huku tapeli watatu akimuonyesha kwa umbali duka anaelekea kuchukua mzigo huo. Ngoma ni ile ile. Na mbinja zinaanza kupigwa tena. Na kufumba na kufumbua macho, anasalia peke yake. Barabara ya Kirinyaga inageuka na kuwa njia panda kwake. Na baada ya kushuhudia hayo yote, tuliamua kuwatega. Tumemchagua mmoja wetu. Hapa atajitambulisha tu kama Pita. Na atakuwa akinunua makufuli ya milango ya magari aina ya Probox. Tunataka zote nne. Yeah, zote. Zote nne. Yeah. Itakuwa 800. Lengo letu hapa ilikuwa ni kunasa mazungumzo na kujaribu kutegua kitandawili. Ni nini kinachopelekea wengi kula haiwa hata baada ya kufika kwenye maduka? Nimemwambia kwanza alete mali hapa tuongee tukiwa hapa. Najua huwezi kuongea kitu ikiwa na kwa duka. Kwani utaki hata mimi nipate kitu? Hiyo huwezi kuleta hapa. Hiyo ni kitu unaleta dukani, unaletewa dukani. Lete mali. Tulipoanza kutafuta vipuri hivyo, tulianza na muhuni mmoja pekee. Na huku majadiliano yakiendelea, wa pili akawasili. Na watatu kuitwa. Yes. Adiana huyo. Wazimani. Bari yako. Hata kripsa mrago sa robo. Na Asmani akajitokeza hapa. Utadhani ni tajiri mkubwa. Mara akajifanya anawasiliana kwa njia ya simu na mtu fulani, lakini hizi zilikuwa tu ni mbinu za kututapeli. Mwenzake naye anatuingiza mtegoni zaidi. Babake ni huno wati nani? Ngoja. Babake alikuwa anaitwa. Ah, atiachwa. Usi ameingia kwa babake kwenye duka. Lakini kuna muhidi kwa anakulia na yeye. Naona. Ya sababu kitakambaka shuks, kitakambaka otanito, kitakambaka. Kwa kutuhada kuwa Asmani anafanya kazi katika duka la babake, ambalo pia linamilikiwa na jamaa mmoja mwenye asili ya Kiesha. Sasa wewe mbona unamwambia customer bail ambaye ah, acha tuongee na sababu wewe ndio uko na mali. Sasa tuongee, tuachane na biashara ya sasa. Sasa niambie. Sasa utaniusia pesa ngapi? Sasa mimi nimekuambia 12 mlango wote. Aliahidi hata kutusaidia kupata vifaa hivyo kwa bei rahisi na vitapitisho kwa mlango wa nyuma. Fanya hivi, unajua siko peke yangu. Nizungumze na Raju. Nimwambie ni customer yangu amekuja. Nikutolea, unajua nikitoa tunaenda na wewe pale dukani. Nakupa kama vitu za order. Na baada ya kumkabidhi pesa hizo, mchezo ukawa ni ule ule. Pesa zetu ziliibwa.
na baada ya saa chache genge hilo lilirejea tena kuendelea na biashara hiyo ya wizi. Lakini wakati huu tuliyecheza naye ngoma imwenzao mwingine tofauti. Uchunguzi wetu ukiwa ni kubaini wapo wanaotembea na genge hilo ni Wasafi. Kondi hizi ndio gapi hizi uko nazo? Wewe enda eh? Maliza hii biashara pasta pasta. Si ulikuwa unataka 300? Eh 300. Alafu? 300. Sasa ni gani ni gapi mbaki? 50. Anda wewe urete ukirete nitakupatia. Si unasema matunada na wewe? Si tuende. Si ukaa. Hapa tuliporwa shilingi 300. Na pale tulipojaribu kuwafuata ili kufahamu maeneo ambayo wao utorokea, tuliingizwa ndani ya vichochoro hivi na hapo tuliohofia usalama wetu na kurudi nyuma. Sasa zimeenda. Wamekwambia nini? Sasa alikuwa ameniambia kuna muhidi ako naso hapa. Sasa nikamwambia tu, akaniambia si tunaenda na wewe. Sasa kufika hapa ndio ananiambia nikifika pale kwa kona wewe ngoja hapo niku. Na baada ya sisi kuporo fedha hizo, tulishuhudia genge hili likigawana pesa hizo pamoja na wengine ambao wakati wa majadiliano hawakuwepo, kumaanisha huu ni mtandao mkubwa uliokuwa eneo hili. Jamaa aliyejitambulisha kama Asman, tuligundua yeye utumiwa sana kwa kudai kwa babake anamiliki duka. Ni kisa ambacho tulitamani sana kuwafahamisha maafisa usalama. Lakini kabla ya kuandikisha taarifa, tulinasa picha hizi za watu wanaotiwa nguvuni baada ya watu walioporwa kuandikisha taarifa, na hilo litutupelekea sisi kuchimba zaidi. Lakini lilotushangaza ni hili, watu hawa waliwasilia eneo hili tulidhani ni maafisa wa polisi waliovalia kiraia. Wengine walivalia mavazi yaliyofanana na yale ya matapeli, na wengine hata wakajifanya wateja waliofika hapa na sampuli ya vipuri walivyotaka kuuziwa. Walianza kwa kumtia nguvuni jamaa huyu na hata kumfunga pingu. Lakini tabia hii ya kupekua mfuko wa mshukiwa na kutoa pesa zake ndani ya mfuko na kisha mtu huyu kumpokeza mwenzake, je, hawa ni maafisa wa polisi au ni waporaji? Pia tunamwambia makala ya Bweta la Uhalifu.